Habari wapendwa, siku ya leo tunataka kuongelea vipande vya simu, lakini mbele mnisamehe sababu ya sound yangu, mgonjwa tu, gripe, lakini tu tutaendelea kufanya, hakuna kuikara. Ok, tunafunua simu hii kwanza. Hapa mnaona ni fingerprint, mahali ya kuweka kidole. Iko na mahali ya connect, una connect tu hapo. Nawaza hiyo mmeelewa. Okay, ndio hiyo kabisa, kuweka kidole ama fingerprint ama finger. Okay, tunakuja, hiyo ndio speaker, hiyo ya kuleta sauti, micro. Naone na kamata sababu ya sumaku. So hiyo ina miguu mbili, ina disconnect hapo chini kwa sinye simu. Nataka kuwaonyesha hapo, ina disconnect hapo. Wakati tunakaweka tunafunga, tayari kana disconnect. Tunakuja hapo, hii yote ni battery. Battery ya ndani, ina kichwa, kichwa yake ndio hiyo kufika hapo. Okay, toa bale kugundua, ina mahali ya hiyo ndio kichwa, ina mahali ya kuconnect hapo. Aha, hiyo ndio battery na connect yake. Na hiyo ni kio kone, hiyo ni screen connector. Hii kio inaji connect hapo, hiyo ndio fiber yake. Kwa hiyo umeona hapo vizuri. Tunashuka kidogo sasa, tunakuja na kuonyesha hapo chini. Hiyo ndio vibrator, wakati unakuta simu iko katika vibrator. Hiyo ndio charging system, ya kucharging, kuingiza moto. Hiyo ndio miguu ya speaker ama mic. Jo micro, hiyo ndio charging system. Hiyo ndio vibrator, na hiyo ndio connector. Hiyo ndio ina connect hapo, inapanda moto, inakuja kwenye battery. Battery inabeba kwenye motherboard, hiyo motherboard inabeba kwenye screen. Hiyo mnaona ni kamera ya mbele. Hiyo ni lights, diode, which called LEDs. Hiyo ni network point, mahali pa network. Lakini kwa simu nyingi unakuta network ina cable, hii simu haina cable. Hiyo kama ni nani, kama ni nini, hiyo ni mahali ya kuweka sim card. Na hapo ni mahali ya kuweka memory card connector. Na hapo ndiyo mahali ya kuchomeka hiyo fingerprint. Nawaza mnaikumbuka hiyo finger. Na hapo ndiyo mahali ya kuconnect screen, kio. Na connect kio hapo, ina fiber. Na hapo ndi network connector, hiyo ni meno ya kuconnect kwenye network. Mnaiona na jiconnect na simu. Kama inaharibika network haitapatikana, tadiri napo. Na hapo mnaona panafunikiwa, ndio ice zinakuwa ice tofauti. Nadhani mwisha jifunza vya tofauti, mtaendelea kunisamehe kwa Kiswahili yangu. Okay, tunaenda hapo, mnaona ice hizi tunafunua. Kuna CPU, kuna RAM, kuna power IC, kuna network IC. Hiyo yote mlishaka jifunza. Okay, kama ukujifunza urudi nyuma angalie video zetu. Hapo sasa chini tunaka kitu kingine, hiyo ndio resistor. Kuna resistor mbili, ukiangalia vizuri tutajaribu kuzoom. Resistor mbili, na wazo umejifunza resistor. Kama ukujifunza utarudi nyuma kwenye video zingine. Okay, tunakuja chini kidogo, tunabandua pole pole ili usijikaribu. Hapo tuna mic, hiyo ya kuleta sauti wakati tunaita. Zingine inakuwa na miguu mirefu ya masinga, lakini hii hakuna, ni tu fupi sana tuwili. Lakini tuna positive na negative. Waza umeona hapo. Tunakuja tena mahali pengine, tunaangalia hapo. Hiyo ndio switch, mahali ya kuzima, kuwasha, kuongeza volume, kufanya nini, yote ndio hapo, ama kupunguza volume. Na kulobot simu ndio hapo.
Kwenye motherboard ya simu kuna meno, hiyo meno ine ikikonekti kwa hiyo meno ingine ndiyo simu inaanza kutumika. Ni kusema kama ikonekti, hiyo switch haiwezi katumika. Lakini simu zingine switch ziko tofauti tu, lakini zote zinafanya kazi moja ya switch na volume na robot na vinginevyo. Nawaza mmeona simu yetu ya smart. Kwa hiyo nataka tuifunge uiangalie kama mzima. Hiyo ni simu mzima. Tunafunga screen connector. Tunaingia kwenye battery connector. Tunaingia kwenye charging system connect with the motherboard. Tunaweka mic, speaker, micro. Tutawasha. Haiwake kwa sababu hatukukonekti vizuri hiyo miguu ine ya kwenye motherboard na switch. Kwa hiyo sasa tunaenda tuiweke vizuri ili tuone kama itawaka. Na pabonyeza mpaka simu itawaka tu. Umeona simewaka. Utajifunza zaidi, endelea kuwa nasi, uite na wengine wenzako wakuje, na baadaye utachukua certificate nyuma ya masomo. Kuwa nasi tu utafaidika. Haya, asante sana kwa kuwa nasi.